Gani zote maiba maarifa, teknolojia pia tunakuletea. Okay guys, katika video hii nitakuelekeza namna ambavyo utaweza kubadilisha na wewe logo yako kutoka katika hiyo PNG kwenda katika mockup hatua kwa hatua, kwa sababu nowadays most of graphic designer wanatengeneza a lot of money kwa kufanya hiki kitu. Sasa hakikisha una subscribe, then na wewe uweze kwenda kujua namna ya kufanya hivi. So chap tufungua katika browser yako unayotumia, then ukishafungua browser unayotumia, ingia hapo, andika Photopea. Andika Photopea kama hivi, au link unaweza kupata chini ya description hapo. Now then Photopea itaload kama hivi. Okay, mtandao kidogo nilipo unasumbua. Itaload, and then Photopea itafunga kama hivi. Huu ndo muonekano wake. Jinsi inavyoweza kuonekana. Inaweza kuonekana hii Photopea yetu. Sasa hapa unatakiwa uje sehemu palipoandikwa kuna vitu viwili, kuna kuimport your template na kutumia template za humu. Kwa siku ya leo mimi nitakuelekeza kupitia template za humu. Umeona za humu nitaelekeza namna gani ambavyo unaweza uka edit. So nitakuja hapa, then kwenye template nita click. Baada ya click kwenye template, ita load. So zitafunga template hapa kadhaa ambazo nataka ni hiyo logo yangu ni change kutoka iende katika mfumo gani. Ndio hapa patakuja hizo template zake. Kama unaweza kuona hizo ni template ambazo zinafanya kazi hiyo. So hapa nachagua template hiyo ambayo naitaka, na then naenda kuchange. Sasa kama zipo nyingi sana, so itategemea wewe unapenda ipi. So kifano kama hii, katika video hii mimi nitachagua hii hapa, hii 3D logo mockup, then ita open. Hapa ndo sehemu sahihi sasa ninapoenda. Hebu niangalie kwa umakini kitu gani nafanya. Itaload kidogo. Hapo inategemea na sehemu uliokuepo na mtandao wake ambapo mahali ulipokuepo. Taacha iload kidogo. Okay, imeweza kufunga kama hivi. So kama unavyoweza kuona logo yetu imeonekana hivyo, yani picha yetu inaonekana hivyo 3D logo. So hiyo sehemu hiyo ndio tunaenda kubadilisha na kuweka logo yetu. Utagusa sehemu ya vidoti vitatu huko kwenye kifile, then utagusa hapa sehemu ya katikati kwa kilogo. Ukishagusa katikati kilogo, utakigusa hapo, utakizima, utarudi hapa. Utakuja sehemu ya open and replace. Uta open and replace. Baada ya open and replace, utakuja media pick. Utachagua logo yako sasa ambayo ipo katika mfumo wa PNG. Ukisha click logo itakuja kama hivi. So utazoom mpaka kuangalia wapi pana fit. Then ukagusa hapo tena, utafuta ile logo mara kwanza. Baada ya kufuta, utakuja sehemu hapa imeandikwa save to smart project. Then ukishabonyeza save to smart project, ukirudi huko logo yako utaweza kuiona imebadilika. So kama hujanielewa sehemu gani nagusa sehemu hii hapa. Then baada ya kugusa hapa na zoom tena logo yangu. Baada ya kuzoom logo, inakuja sehemu save to smart project, na save tena, na kuja tena kuiangalia logo yangu. So kama unaweza kuona logo kinachofanya na logo yangu inaweza kubadilika. So kwa namna hii ndivyo ambavyo unaweza ukabadilisha logo kutoka katika PNG na kwenda katika 3D mockup. Then unakuja sehemu ya hapa ya export, na uja kuexport as a JPG ili picha yangu isave hapo. Sababu unasema kuedit jina, lakini inaweza kacha hivyo na kusave automatically itaanza kujidownload. So hivyo ndo unaweza kuchange logo kutoka